Hello, hello, my beautiful people, and welcome back again to Rickby TV. Remember, this is my number one online TV. Na sitasahau kuambia thank you a lot for people wenye wamekuwa kituwatch, wamesubscribe, mnazidi kutupea push kubwa. Na thank you kabisa na tuendele hivyo hivyo. Leo sisi wana Rickby TV tunazama adi maeneo kampani ambapo tutakuwa tunaongelea mwanamuziki anayejulikana kwa jina Alex Katombi, aka Bazu. Najua kwa wengi kutoka maeneo ya Ukambani wanamuelewa vizuri yule mwanamuziki Alex Katombi. Ni msanii ambaye anafanya muziki aina ya benga. Is a star, ni mtu ambaye anafanya vizuri katika muziki ya Ukambani. Anapiga gitaa na pia not only mwanamuziki, pia kwa studio yeye ni recorder akichapa gitaa aina ya solo. Hapo juzi kumekuwa mambo mengi. Hii ni baada ya Katombi kutoa ngoma fulani ambayo aliweza kusema 2020 kuna madada fulani alikuwa amemwoa, walikuwa wana expect mtoto, lakini katika zile harakati za mwisho mwisho akiwa karibu kujifungua aliweza kumtenda. Alimtenda kivipi? Aliweza kumbebea vitu za nyumba na akaacha watoto wake wakiwa na njaa pale nyumbani ambapo alikuwa ametoka kwenda tu kutafuta riziki. So hapo juzi kuna madada fulani anajulikana kama Pretty Margarita amekuwa akiposti sana Katombi, anamwambia kama ile Happy Father's Day alimposti akisema Happy Father's Day my love, unapenda watoto wako sana. Na juzi tuliona Katombi mwenyewe alianza kumposti huyo mwanadada akimwambia Happy Birthday Mama Prince. This means that huyu mwanadada anajifungua hivi karibuni na anajifungua kijana kwa jina Prince. Na ni sisemi ni mimi nasema, lakini kulingana na mitandao huenda Alex Katombi ako katika mahusiano na huyu mwanadada anayejulikana kwa jina Pretty Margarita.